Watanzia pamoja wamalize pamoja. Ila kila mtu atacheza anavyojua yeye. Muza kutamba ururimbo rumwe, muhera rimwe, muhereze rimwe. Umuntu wese aza gutamba uko yiyumva. Sasa tutatafuta mshindi wa kwanza, wa pili na wa tatu. Turarondera muri mwege uwa mbere, uwa kabiri nuza kuba uwa gatatu. DJ, uko tayari? DJ Zero, tupe tando kidogo signature DJ signature. Irakomeye tunataka tumalize. Rasu ya raha. Sasa kati ya watu watatu tunataka tujue nani wa kwanza, si ndio? Kuna watu watatu tukifuza kumenya ninde wa mbele. Haya. Tutaanza na dada yetu hapa. Tunaanza na dada yetu, si ndio? Gerano kwa mshikilia. Kama ndio wa kwanza, naomba nyote mpandishe mikono na mseme ndio, si ndio? Mwese mukiriza maboko. Huyu wa kwanza nataka kusikia ndio. Wa kwanza? Panisha mikono unaosema kama ni wa kwanza. Baba wa karu wa mbele mkitima wako. Kodi sana dada yetu. Nasi kurudi nyuma kidogo kidogo pale, eh? Gato. Tunakwenda hapo katikati. Songea hapa kijana. Sogea kijana, sogea pale wewe, tumesajiliwa kwako. Sogea kijana. Ah, tumazabani. Wanaoamini kwamba huyu amepita wote, pandisha mikono tuone. Alafu na huyu. Haya basi kijana, tulia pale, tulia pale. Teka na gato. Sasa kuna zawadi ya wa kwanza, zawadi ya wa pili na zawadi ya wa tatu. Wamefanya vizuri sio? Mbele kwa kabiri ni wa tatu. Wote mnaona ba koze neza. Tutafute mshindi wa pili. Tutafute mshindi wa pili. Katika dada na kaka. Good, good. Tuwapigie wimbo kidogo. Haya, tunataka tuongee hapa. DJ set. DJ set. Tunataka wa mshindi wa pili. Mshindi wa pili. Agati yuyu. Mshindi wa pili. Atucheleweshi muda DJ tupe ngoma. Atuonde rumu pili. DJ bila kuiye. Sawa, mmegoona si ndio? Huyu ni baba wa mgonye. Ndio tusimame pale. Tutatafuta nafasi ya pili fast. Atu. DJ kabiri. DJ tende. Unatosha. Wanaamini kwamba huyu ndo amekuwa wa pili, pandisha mikono kwa kwanza. Nipeze zawadi nimalizie mchezo mpisho. Wa mbele, wa kwanza ni huyu hapa, aseme jina lake, aseme jina lake na aseme ana
anaweza kusema nini kutokana na uravuga izina ryawe ucuvuga nico ushikirije ufatiye kuri iki giteramo nagashimwe urose safi sana sifuwa duta hoye hoye sema TPT TPT iramana kamba Unavuga izina ucuvuga ningene wakiri igiteramo nagashimugomburonge ibindi ubibangire kwa gatoyi Vuga ururimi wiyumva neza hanyuma turasigura kandi ufata umwanya muto cyane Kirundi asante sana banyita Kingereza vyo Kirundi nitwa Nizigimana Thierry asanga banyita Zebe Pajina naitwa Thierry watu wengi wananiita Zebede mnakumbuka igizo ninazo zicheza za kujiwasha namna hii Ah by the way kuri zere tinga cyane kukuntu batanguje igiteramo ndashimiye cyane nashukuru sana Jesu wajuanza mkutano huyu nawashukuru sana na mrudi kwa mara nyingine tena na utakuta wengi hapo wapo waimbaji watakuwa wamejiandaa you are welcome Ano alihaga shimwe kawe Sawa sawa Dada hapa Tunakwena na dede wa pili Ongea uga unawelewa Nawe lero dada upuge mimi uyumba neza Nduta oe We Wanawake oe We Wanaume twende We Fatina kange nangye ni kwa nduto na yoja nini Nga matukuni ni mdeumu lente kuhaja Kwa jina na iti kwa nduto na yoja nini Mimi ni muimbaji katika kanisa la Ezebu hapa kambini nafikiri Keropeti. Nanje ndashimiye umwere data yaje kutuyipanga aha n'undi musata garuka madamushire muri mugashimya. Namushukuru ndugu yetu aliye kuja hapa kutufurahisha na ninakukaribisha Ebei. Wala umeshitua? Ya zawadi ya wazazi yake. Eh wakira gashimwe kawe dada. Yeah. Hallelujah. Amen. Kuna upendo. Kwa jina anaitwa Niranyo Gafuri Beti. Mwizina anaitwa Niranyo Gafuri Beti. Kwa jina na mimi ni mwimbaji wa kanisa la Maranatha Christian Church. Chewe ndumuririmbyi mu kanisa la Maranatha. Maranatha Christian Church. Shukuru huyu ndugu yetu kutoka huko abarikiwe sana na kutukurudisha huu mkutano asante sana. Ndamushimiye uyu mwene wacu yavuye muri kiriya gihugu. Azanye no kutunezereza muri iki gikorane. Tutawoye! Piga makofi na shangwe na kigeregere aho sio. Kama mkoma ikiye makofi. Wewe byishimo. Zawadi yake hii hapa. Asante sana na Mungu awabariki mnaweza mkashuka. Namwe muheza kigwe nuhoraho. Mnashobora kuruka bukebuke muyengenga. Wewe! Wewe! Yes madensa tuendelee na kazi au sio? DJ, DJ, changamsha mambo.